Upande wa kushoto ni kuna mtoto zafarani, yani huku zegede na huku pambe za pwani. Yani kama vipi? Yani ni kumaanisha Raia TV na kupatia entertainment mwanzo mwisho. Na ndio maana tunajaribu kukwambia kwamba una SMS the word kuza kwa 15601 kuichagua Raia TV kama stesheni bora, yani Kuza Broadcasting Awards 2018. Anakusihi, anakurai, anakuhimiza wewe, na si ati kama unaipenda, najua kama unapenda Raia TV kwa sababu hapa ndio tunakuza vipaji, tunapeana nafasi kwa vijana wanaokuwa na talanta za mumu humu nyumbani. Kumbuka unapiga kura bure bilashi, hata shilingi moja haichukuliwi.